السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hatuna budi kumshukuru Allah azza wa jalla kutuwezesha kusali salatu la isha jamaa. Ukumbusho mfupi sana. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alif lam mim tafsiri yake maulama wengi wameenda Allahu a'lamu bi muradihi. Allah anajua alichokikusudia, na wengine wakasema hizi ni ayatul qasam, aya za viapo. Allah anakula kiapo kwa kila anachokuja kukizungumza. Anakuja kuzungumza nini? Kwamba dhalikal kitabu la raiba fi, hii Qur'ani ni kitabu ambacho yaliomo ndani yake hayana mashaka, yako straight, yamenyoka, na ukiyachukua ukayafanyia kazi basi yatakufaa. Hudal lil muttaqin, ukiichukua Qur'ani ukaifanyia kazi ni uongofu kwa wamchao Allah, itakuongoza. Sasa mafanikio yetu Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumzia sehemu nyingi, lakini bikhtisar shadid, kwa ufupi, Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza mafanikio yako sehemu gani. Allah subhanahu wa ta'ala asema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asr innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. سورة العصر إما شوكا إن آية غابي إن آية تاتو إن آية تاتو أجابوا يهي سورة منذ سورة الله سبحانه وتعالى ميانزنا كيابو كي يبي زاما والعصر نعبنا زاما الله نعبنا nazama ana hapa na wakati na fursa ya ya maisha. Allah ameilia kiapo, huu uhai huu ni kitu chenye thamani mno, na hizi zama tunazoishi ni vitu vyenye thamani mno. Kwa nini? Kwa nini Allah anazungumzia zama? Anazungumzia zama kwa sababu wengi wetu muda tunaupotezea, hatujui thamani ya nini, ya muda. Ndio mmoja akasema annasu mauta anasu ghafla fa idha matu ntabahu, eh, watu wameghafilika. Lakini mtu anapokuwa katika sakaratil maut ndio anakuja kuzinduka, ah ya light, eh, ningepewa muda kidogo nikafanya kadha wa kadha. Anasema innal insana la fi khusr, katika hii zama au katika hizi zama mlizonazo, hakika mwanadamu yuko katika hasara kubwa mno, ni mwenye hasara kubwa mno. Lakini je, kila mwanadamu yuko kwenye hasara isipokuwa atakayeshikamana na mambo mangapi? Mambo mangapi? Manne. Haya manne ukishikamana nayo biidhnillahi ta'ala utafaulu, hautopata hasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walio muamini Allah, imani ya kweli. Al-iman, al-imanu billahi ta'ala huwa al-amru ar-raisi, ni jambo muhimu na la msingi sana katika kufaulu kwa mwanadamu duniani, kaburini na akhera. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini. Watu aina ya kwanza ambao hawatupata hasara, Allah tupe imani thabiti. Amin. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, al-iman wahdahu la yakfi, imani peke yake haitoshelezi. Katika aya nyingi Allah anazungumzia imani na amali njema. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula, walioamini na wakafanya yaliyo mema, hawa malipo yao ni pepo ya firdausi, ndio mafikio yao, pepo ya juu kabisa. Al-iman murtabitun bil amali salih, imani imefungamana na amal na matendo mema. Matendo mema mengi mengi, as-salatu fi waqtiha wema, silatul rahim kuunganisha udugu wema, al-islah baina an-nas kusuluhisha baina ya watu wema, a'malu salihah
matendo mema, illa alladhina amanu wa amilu salihat, halafu chengine kinachokuja, watawasau bilhaqi, wakausiana pale palipokuwa na haki. Ukakumbushwa au mukakumbushana. Na kukumbushana ni wajib. Kwa sababu gani? Binadamu ameumbwa na sifa mbili kuu. Ni mtu mwenye kusahau na mtu mwenye kughafilika. Anatakiwa akumbushwe. Kwa maana Allah kazungumza akisema fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kumbusha, hakika ukumbusha utawafaa wenye imani. Tunarudi kule kule katika asili ya mafanikio. Allah kaanza na imani. Kwa kama una imani utakumbushika. Watawasau bilhaq, wakausiana katika haki. Yani ukawa wewe ni mwenye kuamrisha mema na kukataza mabaya, utafaulu. Sinfi ya tatu hiyo. Sinfi ya nne, watawasau bisabr, na wakausiana katika swala zima la nini? Subra. Kuwa na subra. Asabru fi ta'a. Subra mama ni subra katika kumtia Allah. Subra mama ni muadhaba ala salawati al-khams. Kudumu katika swala zako tano. Tena ukazisali kama alivyozisali Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ametoa agizo sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona nikiswali. Subra mama kukimbilia taa na kuyakimbia maasiya. Maasiya yako mbele yako, nafsi inatamani, sheitani kashayapamba, ukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ukayakimbia maasiya. Hizi nguzo nne za mafanikio. Al-falah innama yakmunu fi kathir. Wakad khasa Allah ta'ala fi hadhihi sura arba'ati amakin takmunu fiha al-falah: al-iman wal-amal as-salih wal-amru bil-ma'ruf wal-nahyi 'anil munkar was-sabru bi-asrihi bi-kamili. Imani, matendo mema, kuamrishana mema na kukatazana mabaya, yanaingia mengi humo. Na jengine la mwisho kabisa ni kuwa wavumilivu katika hali mbalimbali, katika mitihani baina yenu na jamii, kuvumiliana. Wewe haya mambo haya mtu akishikamana nayo biidhinillahi ta'ala, biidhinillahi ta'ala, kwa mujibu wa hii sura atafanikiwa. Na alafu ukiangalia kwa kina, hii sura ina aya tatu, lakini aya ya mwisho ya tatu, aya ya kwanza imeanza na kiapo, aya ya pili imetoa istithna, exception, isipokuwa, na aya ya tatu ndio imekuja kuyataja hayo mambo manne ambayo yatamfanya mtu awe na nini, na mafanikio. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe na atujalie miongoni mwa wale wenye kusikia maneno na kuyafanyia kazi. Na jalie haya yaingie katika mizani ya mema yetu. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sallim.